tofauti ya William Ruto na mzee wa kuzimia ni kama usiku na mchana. Sini kweli? Sini kweli? Umesikia William Ruto akitaja ile barabara wametengeneza hapa wakiwa na Mvuria na Mama Fatuma. Umesikia akitaja miradi mingi. Huyo mzee wa kitendawili alikuwa prime minister. Na akiwa prime minister akachukua nusu mkate ya serikali ya Kibaki. Alikuwa na mawaziri 21. Na kati yao mawaziri 21 kuna mradi hata mmoja wa barabara hapa ambao alitengeneza akiwa waziri mkuu. Kwa hivyo tunapigia William Ruto kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya tajriba na sifa yake na wasifu mzuri. Kuna watu wanahangaisha raia kwa mitandao. Ati vile sijui kura Kenya Kwanza na William Ruto atapigwa kura mingi, lakini sijui ati kura hiyo sijui itapotea wapi. I want to assure you, dear Kenyans, not a single vote will be stolen by anybody. Already hiyo Mount Kenya nimetaja hizo county. Tuko na kura milioni sita. 6 million votes. Mount Kenya county is just 10 counties. Sinamna hiyo? Tukiongeza Pwani, tukiongeza Western, tukiongeza Nyanza, tukiongeza Northeastern, William Ruto anaenda kupata 15 to 16 million votes. Na hakuna hata kura moja itaibiwa. Nimalizie kwa kusema ya kwamba tusimame na William Ruto, tusimame na Kenya Kwanza. Na by the way, hiyo Kiambu ambaye Kimani Ichungwa na Mama Aisha walikuwa wanaongea juu yake, sio MP peke yake, na women rep na senator wamekuja Kenya Kwanza na UDA. Hata MCA wa Uhuru Kenyatta ako kwa UDA. Si namna hiyo? Mtasimama na William Ruto? Mtasimama na Mama Achani? Si namna hiyo? Atuachani na Achani? Atuachani na Ruto? Asanteni sana, Mungu awabariki.